Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's your boy Dante Moja. So guys, ni after kutoka church sasa unajua content ni kitu ya muhimu lazima tufanye. Yes, sasa content tulimamalia tuwaletea content bado. Asi tumepotea siku kama church hivi siku kama 4 days I think. So guys, I hope mtaprodika sana. My handles uko ijini Moja underscore Dante. Facebook Dante Moja. Alafu TikTok at Dante Moja 5 na WhatsApp, sio kama WhatsApp na kaitaji, lakini ni follow kwanza hizo handles. So na on another hand is okay. My friend here, acha aseme pia ndo saka na jina hiyo. Find me on Instagram Ayunga K, Facebook Ayunga K, TikTok Ayunga K 5, Twitter Ayunga K, afu na YouTube manze mkumbuke kusubscribe. I think returning subscribers hapa wamezoea kuona hii sura. Afu mkumbuke kusubscribe YouTube Ayunga K. Mazemu ni support. Actually YouTube channel yangu ilienda. So nilianza kutoka zero. Nilikuwa nimepewa strike. Then kuprocess wakaniambia vitu mingi mingi. I have to wait until 90 days ziishe. So nikaona vizuri nianze channel ingine. Ni kesi ilo jizo 90 days bado zikiza wakambia process ingine. So guys, mesikia story mfanya hivo. So pia mimi niliona acha ni change kwenye ni channel. Sa lakini si change sana, ni change hiyo comedy nikaeka TV. So like the main reason ni change nikaeka TV as nilipatanga most of my fans wanataka kitu kama entertainment, TV ni entertainment hiyo ninapata. So mimi entertainment hiyo ninapata na warushia hapo tu mnaseleka tu mdogo mdogo. Nazaleta comedy, question and answer, prank, yeah. Any form of entertainment unawaletea tu. Yeah. So guys, leo nataka niambie best wangu hapo. Kuna katuti nataka nimwambie nimpe ka story. Alafu after kumpea story na yeye atanipea yake. So guys, let me start. Oh bro. Unajua kuna kitu niko show hujawahi jua. Sasa nataka myself hujawahi jua. Naomba nataka uniambie. Asi niwe ni best wangu sana, lakini kuna kitu naona imeniuma sana, nimeona tulia ni kuambia. It's well you inform me on, in front of a camera. So what about nikikwambia reaction ya nyota? Lakini usinichukie bro. Aizai. Usinichukie. Eh. Lakini sio kama nikwambia, lakini reaction najua na nikikwambia naona kama upeste yetu utaisha. Bora tulianza video start. Saa hii kitu lazima tuigonge tumalize. Ninashangaa maana kwambia in front of a camera. Lakini maana nikwambia in front of a camera juu. Chini wana hii kitu hata lakini nimeficha sana bro, sijui mbona. Asa leo, you are open to tell me. Kini naniuma hadi mimi nashindwa venye naanza kukuambia. Asa, asa. Nakumbuka friendship yetu imekaa sana, lakini si kama leo inasalipika juu. Kitu nayo ni mbaya bro. Lakini vizuri ku open up. Tujue. Then we see what next. Yeah, like kuna kitu nilikuwa nimeficha kitu kama 14 years. Yeah, I think it's been long by the way watu wenye kujuanga wenye watch tumekanga my best for so many years since class 3 na sai 2010 na sai actually ako second year campus sai mimi ndo nili kutoka 2010 hiyo ni si ni 2023. Hii ni 2023. Kama 13 ya siwe. So ni kama 14. Sikuwa. Hukuwa wrong. Mbali. So bro. I have been going through a lot. Hukuwa so, rounda. Najua. Bado. So nimeyapitia mingi. Nimeona leo nikuambia bana. Naweza niambia tusaidia. Umekuwa na mimi sana. Lakini juu friend yako ni mtu gani? Lakini sijui nikikwambia reaction yako itakaa gani. Just open up and tell me. Juu tusha finya camera start and we have to finish camera, it. Camera nayo najua isi nini. Isi kupole sana. Najua hii kitu nayo yenye. Najua mimi nashinda fenye nita open up nikuambia. Lakini I feel leo najua fenye nimetoka kanisa. I feel like leo ningekuambia kitu. Ni vizuri kufunguka. So bro, najua mimi. Mimi nimekuwa mwizi for so long. Asi mnajua mimi. Asi mnatema yenye tu kwa tunakuanga na wewe.
asi nimekuwa involved ma client mingi. Lakini kwenye sawai kuambia. Asi nani kuna time zingine nilikuwa nimechukisha ndani ya hizi magrupu mbaya mbaya, za kukunywa pombe. Za kukunywa bangi. Hadi sometime nimepata hapo nikianjanja hizo mafitu. Lakini bro ni mbaya sana. So hadi manzi lakini unajua majoy ma hao wenye wanaenda kutufiu ma hao wenye mafans sasa tunazaita mafans. Ni squad that imeenda sana. Actually mtu kufikia mahali anaongea mbele ya kamera. So it's like ameona kuna mahali alikuwa nakosea. Ameamua kukam na kusema kuna hapa na hapa nilikosea. So bro najua ni nakumbuka. Naita nilikuwa nimefanyia class 8. Hata mimi ndio nilikuwa nimeanza wizi. Na nyanganya watu masimu. Pesa sikuwa naona natoa pesa hivi naenda nayo. Kuna wakati mwingine nilipata nimenunua masigara nimeanza kufuta. Lakini uwezi jua hizi nimeficha kitu for so long bro. Jeki for so long. Kini yo nimeona tu nifunguke. Asi nikuambia, asi na tajila. Najua, nimeficha karata yangu sana, lakini yo kingi yo nimeona hizo nitoe karata yangu hivyo. Actually, ni poa ku come out kwa kitu yenye ulikuwa umefanya, umeona ni mbaya. Then you come out, naomba usaidizi. By the way, hizo vitu actually, kwa ulikuwa unafanya, but sayo umeona ulikuwa unafanya fiti. It's cool that sasa usha realize na kuliko unajua kwenda kuficha na unaendelea kufanya. Lakini najua asenye nimeongea sijui kama itakuwa aje asenye nasanichukia ama nini. Aizae. Bro, this thing friendship will last me and you manze for life. Najua kama pombe sewaya usema nimeanza mara moja. Nimeanza mara mingi. Si mara mingi ni mwanai piwa kwa club. Si mara moja bro. So bro, kuna wakati mwingine nilikuwa napata nikiwa ido, naingia hata naipa mayai na kesa na rubu. Wakati mwingine nacheza na kadi. So bro, lakini story nayo inaniuma vibaya, lakini nimeamua leo niope na bana manze. Sikupenda kwangu, ilikuwa inafikanga hapo na rusi interest. Unalusi molari, unapata, bada ya ufanya hivi, tatu wendo utulia na mapeshte hivyo. Kumbe, utulia kwangu ilikuwa inaena jingisa kwenye hizi mimi. Isa maklaimu nini. It's good that so, umeopen up, I've come out, sasa unajua umelani. Uzuri umelani kutoka kwa makosa yako, si ya mtu. Now you know better. Kuliko kulani kutoka kwa makosa ya mtu. Lakini nayo ni mbaya. Sato ni umeopen, ni uzuri lakini. Chatu lakini hapo sitarudia ikitu ni mbaya. Alafu, guys hapo chini mtupe comments, what do you think? Ama ni aje bro? It's a vlog! Tumempata! Bro, nimekupata! Niko shwa na yunga join yu prank. Ayu naa sikida. Nilugo meniambia ayu naa yo. Ukuna story gine lazimu na mbibu wakami. Akuna ala turutia nilikuwa nataka kuongea next. Ni mini nilikuwa niku plank unge jua. Si nikuwa, ulikuwa nasema turutia nandia mini nika kupepa upongo. Nika sema, antasema kwanza mini notatangule na turutia yangu. Afu na ungu sema turutia yako. Akuna turutia yunga sema hapa. Next up, guys, subscribe hapo bana. Our fans, tumempata. Yako inakuja. Tumempa. Yako inakuja. Teka, guys, msahau subscribe hapo Dante Moja TV hapo YouTube. Maze msisahau, alafu maze leo unakaa lingia kwa comment section. Hapo ndio nimeweza kwa mazima fans wako wakuje pia wanisupport mwazi. Hey. Ilianza kutoka zero, sahi nimefika kitu almost 27 hapo hiyo. Ani bro, kwa serious yeti life history yako ilikuwa na kupea uko, ulikuwa umetake serious, uko unajua. Hai, na umeninasi.
Hey, wow.